Mtazamaji wa Kalewa 04 TV, kipindi hewani ni Tumsifu. Leo tuko na kikundi ambacho utaenda kufahamu hapo baadaye kuwa kinahusika na nini, lakini pia niko na mwalimu wa kwaya, mwalimu wa kikundi hicho. Ataenda kutuelezea ni nini dhumuni na lengo la kuanzisha kikundi chao. Na kina muda mchache tu, lakini pia kimeanza kuonyesha mafanikio makubwa sana, maana tumekuwa tukikutana nacho kwenye mikutano mbalimbali. Lakini pia kimeendelea kuwabariki watu wengi pia. Karibu sana. Asante. Kwa majina ninaitwa Leticia Washani, mwalimu wa kikundi cha Nuru Family Singers. Malengo yetu kwa kuanzisha hiki kikundi, tulianzisha kwa ajili ya kupeleka injili kwa mataifa mbalimbali kupitia TV na hata wakati mwingine kwa kuimba sehemu mbalimbali popote pale tutakapoitwa. Tuliamua kutumika kwa ajili ya kazi hii ya uimbaji ili kupeleka injili sehemu nyingi katika ulimwengu kwa namna ya Okay. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo unaanza kujifunza kama ambavyo ni kwa mimi. Kikundi kinaitwa Nuru Family. Lakini Nuru Family tunahitaji kufahamu kwamba kina waimbaji wangapi? Kina waimbaji sita. Waimbaji sita, wote wa jinsia moja. Wote wa jinsia moja. Kwa nini ilikuwa hivyo? Tuliamua kufanya hivyo wana wa kike, maana ni jeshi kubwa. Tukaona ni bora tuanzishe kikundi hiki ili kuweka vipaumbele kwamba hata sisi wana wa kike tunaweza kuhubiri kwa njia ya uimbaji bila kuwa na jinsia ya kiume. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha kwenye kikundi chenu, kikundi kina watu wa kila aina, kina wadogo, kina wakubwa. Hii imekuwa kwaje mpaka mkaamua kufanya hivi? Tuliamua kuchanganya, maana sisi wana wa kike bado kuna wengine ni wa mabinti, lakini pia bado hawa wamama tuko nao. Kwa hiyo tukaamua kuchanganya hivyo ili kazi ya utume iende vizuri. Mabinti hawa tunawaandaa vizuri watumike ndani ya shamba la Bwana kwa ajili ya uimbaji, utume huu tuliouchagua, lakini pia na sisi watu wazima tuendelee vizuri katika uimbaji na katika kuhubiri injili katika ulimwengu kupitia uimbaji tulionao. Tunahitaji muda mchache. Muda gani sasa tangu kuanzishwa kwa kikundi hiki? Kikundi hiki tulikianzisha 2019. 2019, kwa hiyo mna mwaka mmoja nadhani kutoka hapo. Tuna mwaka mmoja. Mafanikio yako yakoje? Mafanikio ni mazuri, maana kupitia nyimbo hizi tunazo ziimba zinazidi kuungua roho na kwa Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
mapenzi yako yote nizuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 Mungu utukuzwe.